Mishimboko, nauliza kwamba kuna kitu gani kinaendelea Mombasa County kwa kipindi hichi sasa. Naweza kutuelezea kinachoendelea? Kumekuwa na tetesi nyingi sana tunaziona katika social media. Tunaona propaganda nyingi sana ambazo zinazungumziwa kuhusiana na Mheshimiwa Ali Hassan Jo, gavana wa Mombasa. Lakini nataka ibainike wazi na watu waamini na wajue kwamba Je, Bimishi, unafikiria Mheshimiwa Ali Hassan Jo anaweza kutoka katika chama cha ODM asiweko tena? Unafikiri nini juu ya hili jambo? Mheshimiwa Ali Hassan Jo hawezi kutoka chama cha ODM katika tajriba yake ya mambo ya kisiasa. Yeye yuko chini ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na loyalty yake haiwezi kubabaishwa na wala haiwezi kubadilika. Allegiance yake kwa Raila Amolo Odinga haiwezi kubadilika. Je, unaweza kutueleza kuhusu habari ya mambo ya handshake? Hivi kwa vile tuko katika mambo ya handshake pamoja na Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Ali Hassan Jo atabaki chini ya viongozi kama hao na ataendeleza siasa zake kwa kutumia chama cha chungu. Kwa hivyo unaamini kuwa Ali Hassan Jo hatoyumbishwa kabisa? Na wale ambao wanafikiria ati Ali Hassan Jo atayumbayumba ama atayumbishwa, pengine aingie katika mrengo mwingine, mimi nawaambia hiyo ni ndoto tasa, na hiyo ni ndoto ya mchana. Na ndoto ya mchana na ndoto ya kuwa unaota huku unatembea, hiyo si ndoto ya ukweli. Ali Hassan Jo is there to stay in the ODM and he will remain in the ODM, na hata siasa zake za national na siasa zake za future kuendelea mbele zitakuwa chini ya chama cha chungwa. Nafikiri tumemsikiza hapo Mishimboko na ujuzi wake wa siasa, namna alivyotujibu kuhusu gavana Hassan Jo, na pia ametuhakikishia kwamba yeye hawezi kutoka chama cha ODM na wengine wanaofuata hawezi kutoka. Lakini sasa tumeona kwamba ni wazi kuwa haya maneno yote uliyosema si sawa, si ukweli. Haya ndio mambo ya wanasiasa wanayozungumza, husema hivi kisha wakatenda vingine. Na kuwathibitishia tu, angalieni hiyo picha hapo ambayo imo hapo, mtaona kuwa hawa ambao yeye alisema hawawezi kwa kitu kimoja, hawawezi kumwata baba yao, yani mzee Raila, kwa mambo ya kisiasa watakuwa naye mpaka siku za mbeleni, leo wamegeuza amri. Sasa hii inathibitisha nini? Na hii inawapa elimu gani? Ndugu zangu waungwana, mnapata elimu gani kutokana na hawa watu wa coast ambao wanatutawala sisi, ambao wao wanajiita ni viongozi? Sasa this time amueni kwa ndia sawa, mtague viongozi ambao watawasaidia. Lakini siasa za kutudanganya hatuzitaki tena. 2022 wapiga kura ndio wataamua.